Kaunti ya Bungoma imeorodheshwa miongoni mwa kaunti ambazo zimerekodi idadi ya juu ya visa vya mimba ya utotoni. Hii ni kulingana utafiti wa KDHS na MOH wa mwaka 2023. Kwenda shule nikakutana na kijana mwingine akanidanganya. Akanidanganya tivyo paka tukenda. Paka vile nilipata mimba asa huyu mtoto. Lakini je, ni kipi haswa chanzo cha mimba za utotoni? Joseph Wasihongo, mkurugenzi katika shirika la Elimu Yetu Coalition, anaeleza. But one critical point that came out was actually little parental engagement. There was a need for parents to be well involved in the lives of their children. And this actually, their lack of involvement contributed to a huge barrier in terms of ensuring that their children get education. Therefore, stakeholders agreed that as a primary action, it was they were to go out there to create awareness in communities on matters education and especially on matters or issues related to responsibilities of parents towards the education of their children. Kutokana na idadi hiyo ya juu ya visa vya mimba kwa wanafunzi wa shule, shirika la Elimu Coalition limeanzisha mikakati katika kaunti 11, kaunti ya Bungoma ikiwemo, lengo kuu likiwa ni kuhakikisha kuwa wanafunzi hao hawahusiki katika masuala ambayo itawasababishia kuwa waathiriwa wa visa hivyo. Today we came here in Bungoma under the framework of a county education network to meet stakeholders to discuss on barriers that affect girls or adolescent girls not to complete their education or things that militate against them getting the necessary skills that are necessary for life. And in our deliberations, we came across many factors. Some of them actually are related to retrogressive practices. We are talking about early marriages, early pregnancies, in certain areas we are talking about FGM. Aidha, serikali ya kaunti ya Bungoma imejitwika jukumu la kukabili visa hivyo ili kuficha aibu ya kuwa mstari wa mbele wa visa vya mimba za utotoni. And the issue of early pregnancy also comes up every other time, and we are saying we require a lot of support from well-wishers, any other people that may help us have this early teenagers getting pregnant early so that they can be sponsored in the various skills in our vocational training centers. Hata hivyo, maoni ya viongozi bungeni yanaonekana kuwa na mwanga ili mradi tu wafanikishe kile wanachosema bungeni ili kuzika swala hili katika kaburi la sahau. And I expected the county commissioner to tell us what are these issues, what are these challenges that they are going through in terms of not bringing the perpetrators to book. I would want to see a situation where at that point of discovery that this girl is pregnant, a discovery is also made on who is the owner of that pregnancy. Dishon Amanya, Prime Africa Alasiri, Bungoma.